hapa Zanzibar. Kwa hili Mheshimiwa Rais, tunashauri mamlaka zinazosimamia sekta ya utalii Zanzibar na Tanzania bara, tukiwemo sisi Zanzibar National Chamber of Commerce, tulifanyie kazi sasa kabla ya baadaye. Mheshimiwa Rais, janga la COVID-19 limetufunza kwamba kwa population tulionayo ya watu zaidi ya milioni 60, hakukuwa na sababu ya utalii kuanguka kwa kiasi kikubwa ambacho ulianguka mwaka jana, iwapo tungekuwa tumeimarisha mifumo na mikakati ya kuendeleza utalii wa ndani hapo kabla. Mheshimiwa, it's never too late. We can do it now. Mamlaka zinazosimamia utalii Zanzibar na Tanzania bara tuna wajibu wa kuwaweka karibu wadau wa utalii na kutekeleza kwa pamoja sera na mikakati yetu ya kukuza utalii wa ndani. Mheshimiwa, ni matumaini yetu kwamba katika forum hii tutapata fursa na tutaitumia fursa hii kuchapuza uchumi wa Zanzibar na Tanzania, lakini hasa katika dhana ya uchumi wa bluu. Sisi Chamber of Commerce tunaendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na wenzetu wa ZIPA, Kamisheni ya Utalii na mamlaka nyingine za serikali katika kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje. Pia tunashirikiana na wenzetu wa sekta binafsi kuhakikisha serikali inaimarisha mazingira ya kufanya biashara hapa nchini. Tunafanya kazi kwa pamoja na kwa ukaribu sana na Tanzania Private Sector Foundation, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, East African Business Council na wadau wengine katika kutetea wawekezaji wanaowekeza nchini mwetu. Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa support yako kwa private sector, lakini pia kwa kuthamini mchango wa sekta binafsi katika maendeleo ya nchi yetu. Nimetakiwa nifanye summary ndogo kwa Kiingereza, kwa hiyo I'll speak in a nutshell in 2 minutes what I have presented here. Honorable President of Zanzibar and all delegates here, I have said that the union between Tanganyika and Zanzibar makes us stronger, especially for Zanzibar to utilize the opportunities available in the mainland because of its population of more than 60 million people. That is a big market for Zanzibar, but not only that, it's a channel for Zanzibar business people to trade with East Africa, to trade with SADC and the entire African continent. I've said that the solutions available now, which our leaders are giving us in terms of resolving the business issues between Zanzibar and the mainland, is a big opportunity for us to strengthen our union, to strengthen our economic relationship, but also to strengthen our economies of the two parts of the union. I have also mentioned that learning from COVID-19, we have all the reasons, all the possibilities to strengthen our domestic tourism. We have more than 60 million people. We have every reason to strengthen our domestic tourism. For people in Zanzibar, of course, is a small population, but to make tours in Tanzania mainland, but also for those in mainland to come and tour here in Zanzibar. I have thanked the revolutionary government of Zanzibar and the United Republic of Tanzania for their continuing support to strengthen the private sector in both parts of the union. And we continue to work together as private sector with authorities in government of Zanzibar and the mainland to attract investors, domestic investors, but also those coming from abroad. We must use this opportunity here to mingle, to network, but also to raise the concerns of doing business in Zanzibar. We have to network and to make joint venture for projects as mentioned here earlier,
so that we can build our economies in Zanzibar and in Africa. Having said that, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asanteni sana. Naomba TBC na ZBC. Huyo ni Hamad, mkurugenzi wa kituo cha taifa cha biashara Zanzibar. Ameongea mengi ikiwemo swala la kuchapuza na kongamano hili litumike kama sehemu ya kuchapuza ukuaji wa uchumi wa Tanzania bara na visiwani. Na sasa Zanzibar ikitangaza ile blue economy, na kule Tanzania kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akishika bango la kweli kweli na kwa uthabiti mkubwa kuwaleta wawekezaji wakubwa katika nchi yetu, yani kwa maana ya Zanzibar na Tanzania bara. Hili ni dhihirisho wazi ambalo leo tutalipata hapa. Leo mbele yako wako wawekezaji wa Sino kutoka kule China, Sino kutoka China. Wao watawekeza kule mji mwingine wa viwanda kule Kibaha, kama viwanda 200 hivi. Kwa hiyo ili haya yaweze kusemewa vizuri, nimkaribishe Bwana Johnson Huang, I don't know whether I pronounce well your name, I'm not a Chinese. Mr. Huang, on behalf of your team, kindly come and for 3 minutes just introduce your company. Naomba tumpigie makofi mengi sana. And by your permission, Your Excellency, allow me to greet the Chinese delegation. Ni hao. You're welcome. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, so many distinguished guests here today. I think I cannot recognize everyone, so protocol served. Ladies and gentlemen, good morning. I'm so great that we have the forum on behalf of the Chinese community. I'm just presenting our delegates here because time is very short. We are given 3 minutes, so let me just be very brief. Today we have 25 Chinese companies seated there, and their sectors are ranging from infrastructure, real estate, manufacturing, mining, agriculture, service trade, and tourism. And our delegates actually, they are all based in Tanzania. Some are 5 years, some are even 20 years here in Tanzania. On 21st April this year, we have paid a courtesy call to Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan. We have expressed a lot of our investment proposals, and also, of course, some of the concerns. Her Excellency has carefully listened to us and also give us good guidance of how to make investment in Tanzania. And we have witnessed that the business environment in Tanzania has been improving day to day. Our Chinese communities are very excited, and messages go beyond to China. And we are all calling our investors from China to come to invest in Tanzania. Actually, we have got one island city. It's called Zhoushan Island City, very similar to island of Zanzibar. Has got a similar population,
but the blue economy is very advanced, and the marine industries are very advanced. So actually, I have spoken to Mheshimiwa Rais that Zhoushan Island City want to do cooperation with Zanzibar Island. And also, we have another city called Jinhua City, and very advanced in terms of this kind of like national free trade zone or industrial parks, and they are very interested in also collaborating with Tanzania to have the called two countries, two parks framework to be signed so that the industrial parks can be greatly cooperated between China and Tanzania. So later we have the video presentation of Sinotan Industrial Park at Kuala area in Pwani region. That one later will have a video presentation. Mheshimiwa Rais, we have so many years in Tanzania. Myself, I have been in Tanzania for 18 years. We have already treated Tanzania as our second home, and with our colleagues, we say that together we build Tanzania. Thank you so much. Ya, makofi mengi tena kutoka jamaa zetu kutoka China. My colleagues from China, Shenshen. China changu ni kidogo sana, lakini nikumbuke, long live Tanzania, long live China, Kanshe Tanzania, Kanshe China. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa heshima kubwa kama nilivyosema pale awali kwamba wenzetu kutoka Egypt, Elsewed Electric, walikuwa wamechelewa na tukaomba radhi, na sasa wamekwisha fika. Na jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifungua kiwanda kikubwa kusini mwa jangwa la Sahara cha kutengeneza vifaa vya umeme ikiwepo transformers pale Kigamboni. Kwa hiyo na leo wako hapa na wako tayari sio tu kuwekeza Tanzania kule bara, lakini hata hapa Zanzibar. Naomba tuwapokee kwa makofi mengi sana sana. Your Excellency, the President of Zanzibar and Chairman of the Revolution Council, we have been waiting for our delegates, the investment delegation from Egypt, and now they are here. And may I now take this august moment to welcome Honorable Engineer Ahmed El-Swedi, President and Chief Executive of this company. This company, I'm told, it started way back in 1938. It was a family company, but now it has grown all over the world. Can we join hands for them, please? May I now welcome you to first introduce your delegation. And I'm sure you are quite many. You cannot introduce everyone, but at least in groups and those few dignitaries, and then give your remarks on behalf of this forum before His Excellency the President of Zanzibar and Chairman of the Revolution Council. Engineer Ahmed El-Swedi, you are welcome. Tumpigie makofi mengi sana sana. Really, I was not that much, I did not know before that I would say a word. I'm Ahmed El-Swedi, President and CEO of Uwekezaji Electric. We are a company working in infrastructure and building materials. We are working in more than 50 countries worldwide. North Africa, Africa, the Gulf region. I'm honored to be in Tanzania. We are now building in cooperation with Arab contractors, the dam, Uwekezaji Dam in Tanzania. It's one of the biggest dams, or it's the biggest dam in Africa, to be done soon, inshallah. Also, yesterday we signed
an industrial city, industrial park in Tanzania. It's around 2.2 million meters. The same thing, yesterday we opened a new 6 factories in Tanzania for building cables, transformers, meters, a lot of other things. We are honored to be here in the last 2 days with one of the biggest delegations of Egypt. We are around 40 investors in all sectors, fertilizers, real estate, tourism, other things with agriculture, all kind of industries. We came together. We are really willing much to work here. Of course, we thank and was honored to meet His Excellency, the President of Zanzibar, 2 weeks ago, Dr. Hussein, in South Africa, in Durban, and he was really very nice, and he offered us to come and to invest in Zanzibar and to see the opportunities. And really it was an honor for us to be here today and to invest in Zanzibar. This is also one of our major points, either for me, either for the team, or either for our partners, our brothers who came with us. And it's nice to be here. I would love we continue on and to see the opportunities of the investment and how we can help in the development and how to continue investment here. Thank you much. Honored to be here. Thank you. Yeah, thank you very much, Engineer Ahmed El-Swed, for your kind remarks. And actually, it is the hope of everybody here in Tanzania that you will continue investing in Tanzania. And when we say in Tanzania, it's Zanzibar and Tanzania mainland. May I request all the Egyptian delegation to stand, please. Just stand and salute the guest of honor. Tuwapigie makofi mengi sana. We can see how you are committed. It's a big team, a reliable team, and I'm sure you're going to do things that are expected by any good man in this world. Thank you very much. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nisamehe sana. Katika shughuli yetu hii ambayo inafanyika leo hapa, inaangaliwa na watazamaji kwa maelfu kote duniani kupitia Zoom, YouTube na ile mitandao ya kijamii na televisheni zetu za hapa nchini. Kwa hiyo angalieni na mnaweza kujiunganisha mkaendelea kufaidi kazi kubwa ambayo inafanyika kwenye nchi yako, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Sasa hadhara hii, taifa zima la Tanzania na wananchi wa Zanzibar wana shauku kubwa ya kukusikiliza ukitufungulia mkutano huu maalum tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru wetu. Hivyo kwa heshima sasa nianze kuwakaribisha waheshimiwa mawaziri ili waje sasa waweze kutoa salamu zao, na nianze na Mheshimiwa Dr. Khalid Salum ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, aje afanya kazi hiyo. Karibu tafadhali. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana. These remarks are being given by the Minister of State in the Second Vice President's Office, Police Coordination and House Representative. You're welcome. ZBC anaifuata hivi sasa kama alivyotambulisha ni Dr. Khalid Salum. Huyu ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi. Tamani Abedi Karume, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamisi Ramadhani Abdallah, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Engineer Zena Said Ahmed, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Dr. Mwenyi Talib Haji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, mwenyeji wetu Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri wa serikali zote mbili, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Mjini ndugu Talib, viongozi wa vyama vingine vya siasa mliopo, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu wa serikali zote mbili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi, mwakilishi wa Tanzania Private Sector Foundation, mwakilishi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Masoko Zanzibar, wakurugenzi watendaji wa TIC na ZIPA, wawekezaji wetu mliopo hapa wakiwemo wale kutoka China na Egypt, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili muhimu katika taifa letu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuungana nasi, pamoja na kwamba umekubali mwaliko wetu, pamoja na kwamba unakabiliwa na majukumu makubwa na mengi ya kitaifa. Aidha, nawashukuru waandaaji wa kongamano hili kwa maandalizi mazuri na washukuru waalikwa wote kwa kuweza kushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu waalikwa, kama tunavyoelewa, kongamano hili la uwekezaji limeandaliwa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kutimia miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara iliyokuwa Tanganyika kwa wakati huo, uliopatikana tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi zinaadhimishwa nchini kote bara na Zanzibar kutokana na sababu kwamba uhuru wa Tanzania bara na mapinduzi ya Zanzibar ndiyo yaliyoleta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, mwingiliano mkubwa uliopo na uliokuwepo kabla ya muungano wetu wa watu wetu katika nyanja ya kiuchumi, kijamii, kiutamaduni unazifanya sherehe hizi kuwa ni za kitaifa na zinagusa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya uhuru yanasimamiwa na kamati ya kitaifa ya sherehe inayoongozwa na mwenyekiti wake Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa mbunge, na inashirikisha wajumbe kutoka pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia kamati hii, mambo mbalimbali yaliandaliwa na kuratibiwa utekelezaji wake. Miongoni mwa mambo yaliyoandaliwa ni pamoja na vyombo vya habari Tanzania bara na Zanzibar kutoa taarifa na habari zinazohusiana na maadhimisho haya. Mkutano na vyombo vya habari na uzinduzi wa nembo za sherehe ulifanyika jijini Dodoma tarehe 1 Novemba 2021. Na kauli mbiu ya maadhimisho haya ni Tanzania imara, kazi iendelee. Vile vile sherehe hizi zinahusisha mashindano ya insha kwa shule za msingi na sekondari na michezo mbalimbali. Aidha, maonyesho ya 6 ya bidhaa za biashara za viwanda Tanzania yalifanyika kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar katika viwanja vya Maisara. Sherehe hizo ni sehemu ya maadhimisho haya. Maonyesho haya yalizinduliwa jana
na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya pia yanahusisha makongamano mbalimbali yanayofanyika kikanda. Pia yanahusisha maonyesho ya wafanyabiashara wadogo wadogo jua kali ambayo yanafanyika jijini Mwanza na yanawashirikisha wajasiriamali wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hapa Zanzibar kumefanyika kongamano la maadhimisho ya uhuru katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA jana tarehe 6 mwezi wa Disemba 2021, na mgeni rasmi na alikuwa Waziri wa Katiba na Sheria wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano kama hilo pia lilifanyika jana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao lilikuwa ni kongamano la kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la leo la uwekezaji ni mwendelezo wa matukio ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kufanyika kwa kongamano hili kutatoa fursa kwa wadau wa uwekezaji kufahamu fursa zilizopo za uwekezaji katika nchi yetu, lakini pia kutatoa fursa ya kubadilishana mawazo juu ya namna bora ya kuendeleza sekta hii ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, juma la kilele la sherehe za miaka 60 ya uhuru ambayo ndio hii tunayoendelea nayo lilizinduliwa jijini Dodoma tarehe 2 Disemba 2012 sambamba na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za mawizara na taasisi mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili katika eneo la mji wa serikali Mtumba. Katika uzinduzi huu wa wiki ya kilele, mgeni rasmi na alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alipata fursa ya kupanda miti katika eneo lililopewa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujenga ofisi zake, lakini pia kujenga majengo yake pale katika eneo la Mahoma Makulu mjini Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, naomba kwa mara nyingine tena kukushukuru wewe, lakini pia kuwashukuru wageni wote walioalikwa kwa kupata fursa ya kushiriki. Nasema tu kwamba sherehe hizi zitaendelea hadi tarehe 9 Disemba, siku ya kilele ambacho kitafanyika pale Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. Tunaombwa sote na wananchi wote tushiriki, watakaoweza kuhudhuria pale, lakini wasioweza kuhudhuria tutasherehekea katika maeneo yetu ikiwemo ya mikoa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Huyo ni Dr. Khalid Salim Mohamed, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, akizungumza mambo mbalimbali ikiwemo maonyesho ya kwanza ya biashara ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ambayo yanaendelea viwanja vya Maisara hapa visiwani Zanzibar. Pale kuna taasisi za serikali zinazofanya kazi katika muungano, na vile vile kuna wajasiriamali wanaonyesha bidhaa zao za aina mbalimbali ili kutafuta soko na fursa katika masoko ya ndani na nje ya Tanzania. Sasa tumsikilize mshehe. The National Committee is being led by the Prime Minister, and the celebrations were launched in Dodoma by putting cornerstones in several ministerial buildings at the capital, the government city in Dodoma. And now what is being done here is just part of the celebrations of the 60 years independence for our country. So this investment forum is very important because we are also marking 60 years of our independence. Thank you very much. Can we join hands for him, please? Naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, nimwalike Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga ambaye ni waziri wetu wa nchi katika ofisi ya Rais,
kazi, masuala ya uchumi na uwekezaji. May I now call upon the Minister of State, President's Office, Labor, Economic Affairs and Investments to give, I have skipped, I'm sorry, yes. Thank you very much. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ambaye anashughulika na masuala ya uwekezaji, Mheshimiwa Geoffrey Mwambe Mbunge. Samahani sana. Ya, karibu. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Amani Abedi Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga, partner wangu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Halid Salum Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, tunaye Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Katibu Mkuu Kiongozi Engineer Zena Said, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi ambaye ni mkuu wa mkoa mwenyeji, Mheshimiwa mawaziri wenzangu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu mliopo, watendaji wakuu wa serikali, watumishi wote wa serikali, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa niaba ya CCM, wawekezaji mbalimbali ambao mko hapa leo, ukiwemo ndugu zetu wa Sirontan Industrial Park wa Group 6. Tunatambua uwepo wenu, lakini pia ndugu zetu wa kutoka Egypt, the Egyptian France, led by Engineer Hamed El Swid of El Swid Electric. You are most welcome to Zanzibar. This is the spicy island of our pride. Lakini pia ndugu zetu wengine wawekezaji ambao mko mmeitikia wito wa kuja kwenye kongamano hili leo, bila kuwasahau wadhamini wetu. Tuna makampuni yetu mbalimbali ambayo wamefanikisha pia tukio la leo. Nimeona pale mtendaji mkuu wa NMB Ruth Zaipuna, nimeona mwakilishi wa Vodacom Tanzania, nimeona wengine wa Anglo Gold Ashanti wa GGM, na viongozi mbalimbali. Habari za asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wasalamu alaikum. Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tuna jukumu, sio tuite kusherehekea Mheshimiwa Rais au kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, ambayo mara nyingi sisi kama serikali tunataka tujitathmini ni yapi tumefanikiwa kuyapata katika kipindi hicho, kama sehemu ya kutoa hakikisho kwa Watanzania kwamba tulistahili kupata uhuru. Kwa hiyo kwa mwaka huu viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenzake Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi waliamua kwamba tusherehekee au tuadhimishe miaka 60 ya uhuru wetu kwa kutambua mipango na mikakati ya kujenga uchumi ambayo tumeifanya, ambayo iko tayari, lakini pia na ile ambayo tumepanga kuifanya. Na eneo kubwa ambalo waliamua kusisitiza ni kuangalia maeneo ya uwekezaji, kwa sababu ndio tunajenga msingi mkuu wa uchumi wetu. Na kama mnavyofahamu, ni kupitia uwekezaji ndio tunajenga uwezo mkubwa, uwezo mpana wa kuzalisha, ili pato la taifa ambalo siku zote tunasema tunaweka juhudi kubwa ili liweze kuongezeka na kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja, linatokana na shughuli za uwekezaji na biashara. Lakini tunafahamu kwamba tuna vijana zaidi ya milioni 28 ambao tunasema they are active working population,
wako tayari kufanya kazi kwa sasa na ndio wazalishaji wakubwa kwa sasa. Tunahitaji tuwatengenezee fursa pana za wao kuweza kuzalisha, aidha kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri kwenye maeneo walioko. Kwa hiyo tunahitaji biashara na shughuli nyingi za uwekezaji ili ziwape fursa hao vijana wetu. Lakini pia makusanyo yetu ya kodi bado hayaridhishi. Mpaka mwaka jana the total number of taxpayers ilikuwa ni around 2.7 to 3 million Tanzanians out of the 60 millions, au watu ambao ni above 18 ni ambao ni zaidi ya milioni kama 28 30. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na walipa kodi wengi both kwenye corporate level lakini pia kwenye individual level kama personal income taxpayers. Sasa tukiwa na biashara nyingi, tafsiri yake ni kwamba tutaongeza wigo mpana wa biashara zile corporates kuweza kulipa kodi nyingi. Lakini pia waajiriwa wote ambao wataingia kwenye taxnet watatengeneza pia wigo mpana, kwa sababu wao watalipa personal income taxes. Kwa hiyo tunapopanua shughuli za kibiashara na uwekezaji, tunajenga uchumi kwa kuongeza fursa pana ya ukusanyaji wa kodi na hatimaye tuweze kufinance bajeti yetu vizuri. Lakini tunafahamu kwamba kuna bidhaa ambazo tumekuwa tukiagiza kutoka nje ambazo tunalazimika kuchukua fedha za kigeni kupitia mabenki yetu kutransfer kupeleka nje. Lakini tunayo fursa ya kutumia rasilimali zetu kuweza kuzalisha hizo bidhaa hapa ndani na kuweza kusave for foreign exchange outflows. Lakini tunajua kwamba tukizalisha zaidi tunaweza tukauza nje. Kwa hiyo sio tu kwamba tuna save, lakini pia tunapata foreign exchange kwa kupeleka bidhaa zetu nje. Kwa hiyo ukiangalia hayo yote na ukweli kwamba tumejaliwa kupata rasilimali nyingi, hatuna sababu ya Tanzania kuwa nyuma kwenye maendeleo. Lakini pia kama hatuna mtaji wa kutosha, ambapo kwa sasa tunaona mabenki yetu yanajitahidi, na nimeona na mkurugenzi mkuu wa NBC, naomba nimpongeze sana, hata jana Mheshimiwa Rais ya NBC ndio benka wa Elswid kwenye kile kiwanda chetu cha Kigamboni, yeye ndio benka wake. Na tunaona juzi tumezindua kiwanda kile cha Rad Fiber pale Mkuranga, na wamiliki wake wako hapa, bwana Hassan Mlanzi yuko hapa, na benki ya CRDB ndio inomfanikisha hapa. Kwa hiyo tunaona mabenki yetu yanaanza kuchangamka na kuangalia hizo fursa. Sasa nilikuwa natamani sana niwe na ujumbe kwa makundi mawili, lakini kabla sijaendelea, Mheshimiwa Rais, naomba uridhie, tunaye mzee wetu Rais mstaafu ambaye na yeye amesema aungane na sisi siku ya leo kuweza kushiriki kwenye kongamano hili kama sehemu ya kukuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nashukuru kwamba umeridhia kwamba tumuombe aje hapa aseme neno. Haiwezekani mzee kama yeye akafika hapa afa akaondoka, hapana. Aseme neno kidogo ili angalau ujumbe huu ulioko hapa uweze kupata neno kutoka kwake na sisi tuweze kupata busara kutoka kwake, na baadaye nitaendelea na maneno yangu machache kabla ya kumruhusu Mheshimiwa Soraga aweze kukaribisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Amani Karume, nikuombe sana uje wasalimie ndugu zetu hawa, alafu baadaye nitaendelea. Karibu. Na mtazamaji wa ZBC na TBC, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji, na bila shaka basi hivi sasa amemkaribisha rais mstaafu wa awamu ya 6 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Amani Abeid Karume, basi naye aweze kuja kuzungumza machache, na hasa katika kusherehekea basi miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, katika kongamano hili ambalo bila shaka lengo ni katika kuweza kuhakikisha tunaendeleza basi uchumi na kuangalia namna ya kuweza kufanikiwa kwa nchi zetu hizi zote mbili za Tanzania kwa jumla wake. Tumsikie basi sasa Dr. Amani Karume. Hussein Ali Mwinyi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi,
waheshimiwa wageni wetu, wawekezaji kutoka nje na mlio wa ndani pia, na waheshimiwa wageni waalikwa. Kwanza napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kukutana leo hapa sote tukiwa wazima wa afya. Lakini la pili, nitaka nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwako wewe Mheshimiwa Rais na kwa mawaziri walioandaa niite kongamano au kikao hichi. Nashukuru kwa maandalizi haya, lakini nashukuru pia kwa mwaliko. Sikujiandaa kusema, nilikuja kushuhudia mambo ambayo mimi yananivutia sana na yananipendezesha sana. Kwa kuwa nimetakiwa niseme maneno machache kidogo, basi nikakubali mimi niseme. Nachotaka kusema hapa ni kwamba mkutano huu hapa sasa hivi umekusanya wajumbe kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wageni na wenyeji, na nimefarajika sana kuona wenyeji wengi wapo, na ujio wa wenyeji pia watapata nafasi kujifunza kutokana na wageni ambao tayari wao wana utaalamu wa ziada. Sasa nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna walivyoshirikiana kwa pamoja na kutuleta pamoja sote leo hapa kuzungumzia maswali ya uwekezaji kwa Jamhuri ya Muungano na kwa Zanzibar pia. Viongozi wetu hawa wameshika pahali ambapo waliotangulia wamewachia. Na wanafanya juhudi kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Lakini maendeleo ya nchi sio majengo tu na mapambo. Maendeleo ya nchi ni maendeleo ya wananchi wenyewe, na juhudi wanayochukua sasa hivi ni kukaribisha wawekezaji kutoka ndani na kutoka nje wawekeze ili kukuza uchumi, na uchumi huu ukikua ndipo maendeleo ya wananchi yanapokuwa. Ajira itapatikana na wananchi wataishi vizuri zaidi. Sasa mimi nimefarajika kuona kwamba hatua hizi zinachukuliwa wakati huu na wananchi wenyewe wanapata nafasi ya kushiriki. Nataka niwapongeze sana kwa hiyo. Naogopa kuendelea kusema zaidi kwa sababu nisije nikawafilisi watakaosema baada yangu mimi, kwa sababu wanasiasa sisi tuna tabia moja. Mwanasiasa usimweke karibu na hichi. 2 check. Ukimweka karibu na hivi
hakosi la kusema wala hakosi la kuzungumza. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru wageni wetu wote. Natambua kuweko kwa wageni kutoka Egypt, Misri, kuna wageni kutoka China, na natambua pia kuweko wageni kutoka nchi nyingine. Nataka niwashukuru kwa ujio wenu na kuamua kuja kuwekeza Zanzibar na kuja kushirikiana na sisi katika kukuza maendeleo ya nchi zetu. Nasema asanteni sana, shukrani kabir, asanteni. Okay. Mtazamaji wa ZBC na TBC, ilikuwa ni maneno hayo machache kabisa kutoka kwa Rais mstaafu wa awamu ya 6 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Amani Abeid Karume. Alikuwa akizungumza machache hapa, na sasa basi kwa mujibu wa ratiba ni kwamba Mheshimiwa Geoffrey Mwambe atakuwa akiendelea basi na kuzungumza machache, baada hapo akimkaribisha Mheshimiwa Mudhiriki Ramadhani Soraga, lakini tumsikie basi sasa Mheshimiwa Mwambe akiendelea kuzungumza machache. Game. But somebody said no, it's not a bad game. Politics is a service. But politics, though in politics it is a good game, but at times it has bad referees and rough players. But all in all, politics is a good game, kwa sababu bila kuwa na viongozi hawa hatuwezi kuiongoza nchi. Naomba tumpongeze sana sana. Kwa heshima hiyo, Mheshimiwa Rais, mgeni wetu rasmi, walioandaa shughuli hii, tumejiandaa kweli kweli. Nao watu wawili hapa wataanza kufanya kazi ya ukalimani kwa dakika mbili. Mmoja atasema kwa Kiingereza, mwingine atasema kwa Kiarabu, ili watu wote waondoke hapa wamefarijika. Kwa hiyo nimkaribishe Bwana Al-Sud kwa Kiarabu. Karibu tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم. بدأ الرئيس السابق لزنجبار سيد أمان عبيد كرومة بإلقاء كلمة الشكر لهذا الاجتماع، والشكر الخاص لسيد الرئيس. ثم قال أنه لم يكن مستعدا لإلقاء الكلمة، ولكن بعد إتاحة الفرصة فيلزمه أن يقول كلمة. قال هذا المنتدى يضم المستثمرين من الداخل ومن الأجانب، وهي فرصة عظيمة جدا بأن نكون معا في مكان واحد للنظر عن فرص الاستثمار وبذل الجهد في استثمار. وقال أن التقدم لا يتم إلا بالتعاون بين المستثمرين من الداخل والخارج، فهو مسرور جدا بهذا المنتدى ولا يريد أن يطيل عليكم، وختم بكلمة الشكر للوفد المصري والصين ومن الدول المختلفة. السلام عليكم. Bwana Said, karibu tafadhali. Morning, everybody. The former President of Zanzibar, Dr. Amani Abeid Karume, started by thanked the Almighty God for blessing us with good health and be able to gather here. And he said that he was not prepared to talk, to address the delegates, but as he was asked to say something, he was ready to talk a little bit. He said that this forum includes participants from both local and foreign countries. And he commended the organizers for involving both parties of the union
from Zanzibar and from mainland. He reminded us that our leaders are striving to bring about development. But development is not only about buildings. It is about the development of the people welfare. And now that these leaders, our leaders, are working hard on looking for investors to come to invest in our countries. And through this investment, there will be a promotion for employment for our people. And lastly, he said that he recognized the presence of the delegates from the Egyptian government and also from China, and thanked them all for their participation in this forum. Thank you. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii uliotupatia. Najua una ratiba ngumu, lakini kabla sijamwachia ndugu yangu Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga kuja kukukaribisha, niseme mambo yale mawili. La kwanza ni kwa sisi watumishi wa umma. Nyie viongozi wetu wakuu mmetuelekeza. Kwanza, mna mzigo mkubwa sana. Tunayo dira ya maendeleo ya taifa 2020-2025 ambayo inatuongoza namna ya kujenga uchumi kupitia sekta binafsi kama engine of growth. Lakini ya pili, tuna 5-year development plan 3 ambayo tumeadopt karibuni hapa, ambayo imejibainisha kuongeza uzalishaji na kutengeneza ushindani wa nchi yetu kimataifa. Lakini Mheshimiwa Rais, utakumbuka vizuri na mwenyekiti wetu Chama cha Mapinduzi yupo hapa wa mkoa wa Mjini Magharibi, kwamba ilani ya uchaguzi ya CCM ya kurasa 303 imeainisha mambo mengi ya msingi kama ahadi yenu nyie viongozi wetu wakuu na sisi wasaidizi wenu kwa wananchi, kwamba tutayatimiza, yakiwemo ya ujenzi wa uchumi, kutafuta ajira, kukuza kipato, lakini pia kujenga miundombinu na kutoa huduma bora za afya, elimu, maji, barabara na kadhalika. Sasa kuyafikia hayo, ni wazi kabisa sisi watumishi wa serikali kwenye kila sekta tutambue kwamba ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira sahihi ya huo uwekezaji kustawi, na kila mmoja angalie eneo lake, sera yake inasemaje, sheria inasemaje, taratibu zinazotumika pale zikoje, kama kuna administrative arrangements ambazo sio za lazima tuweze kuzifanyia marekebisho. Ni jukumu la kila mmoja kuona kwamba tunapanga ardhi yetu vizuri, ili mwekezaji akitaka ardhi aweze kuipata kwa wakati, lakini pia tunatoa vibali vyetu kwa wakati, kwa sababu tunahitaji huo uwekezaji. Lakini pia kuna taratibu za kikodi. Tunasema tunapotoa vivutio, that's an incentive, it's a contribution by government to an investor or an investment project, ili kuweza kupunguza gharama zake za uwekezaji, kwa sababu hatujafanikiwa bado kuweka miundombinu ya kutosha kwenye maeneo ya uwekezaji. Inabidi mwekezaji afanye kila kitu yeye. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tusamee sasa ili tuweze kupata zaidi baadaye, na nchi za wenzetu ndio hivyo wanavyofanya. Huwezi kupata kila kitu absolutely kwa wakati huo, haiwezekani. Lazima una sacrifice hapa kidogo uweze kupata sustainable source ya revenue baadaye. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi upande wa serikali kuwasaidia viongozi wetu wakuu, dhamira waliokuwa nayo na mzigo mkubwa ambao sisi tumewatwisha. Sisi kama wasaidizi tuhakikisha kwamba tunawatengenezea unafuu kwa kubainisha hayo maeneo na kuyafanyia kazi katika kurahisisha huduma zetu. Na hii ni pamoja na sio tu uwekezaji mpya, hata uwekezaji waliopo. Wanasema kiutaalamu, Mheshimiwa Rais, mtu wa kwanza kukushuhudia na ambaye unatakiwa umwangaikie kwanza mwekezaji aliyopo. Ana changamoto, unataka kumsaidieje atoke hatua moja kwenda nyingine, na hata ikiwezekana wanasema ile ni low hanging fruit. Yeye ana nafasi kubwa aliyopo kuexpand zaidi kuliko hata kumpata mpya.
Lakini pia yeye ndo balozi mzuri, kwa sababu sisi tunazungumza maneno mazuri sana kama viongozi wa serikali, lakini wanapenda wawekezaji wapya kuongea na wawekezaji waliopo katika hilo eneo kwamba hali ya uwekezaji ikoje kwenye hilo eneo. Akipata taarifa mbaya, Mheshimiwa Rais, sio rahisi mtu kuweza kuamua kuja kuwekeza, au ataomba incentives nyingi sana ambazo baadaye katika taratibu za kawaida mnaweza mkaona kwamba sasa mkashindwa kumwakodi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sisi watumishi wa serikali kwenye ngazi zetu, sisi waheshimiwa mawaziri tuko hapa, makatibu wakuu ndio watendaji wakuu na wasimamizi wa wizara, tusikubali kuona kwamba fursa ambazo tunazitengeneza, ambao viongozi wetu wao wanashiriki kila siku, wanahangaika, wanazunguka duniani, lakini pia na hapa ndani kukaa na sekta binafsi kuwafungulia hizo fursa, sisi tunaziziba kupitia mianya hii ya kisheria na sera ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Huu ni ujumbe wangu mkubwa sana ambao nitaka nikutoe leo kwa wenzangu, ili tuhakikishe kwamba tunatekeleza mipango ya viongozi wetu ipasavyo. The second part of it is on the investors. You are here today in Zanzibar. We welcome you to Zanzibar once again. We would like to see you not only as visitors as you are today, but to see your commercial presence in Tanzania, including Zanzibar. 2 days ago, we had a forum at Hyatt Regency with the Egyptian delegation, and we discussed over a number of thematic areas, and we identified a lot of investment opportunities that are there in the mainland Tanzania, but also in Zanzibar. And we said Zanzibar is like Sharm el-Sheikh of Egypt. So Zanzibar provides a lot of opportunities as well. And we would wish to see you today after this meeting, when you go back to Egypt tonight, after a week or a month, you have a quick decision that we've made to come and do business in Tanzania, but in particular here in Zanzibar. Our friends from China, Sinotan Industrial Parks, Group 6, you are doing a great job, and you have already registered your project, same way as the El Suite Industrial Park project, which is Egyptian industrial city. We believe in facilitating you in terms of having those industrial parks installed in every part of the investment zones, so that we make it easy for the investors to come and invest in Tanzania. We would like to assure you that in terms of policy orientation, we are very much open. We are striving to make sure that we are providing every kind of support that you might need. Our business environment is still improving. We keep on improving day by day. We recognize our position as a developing country. We still have some challenges, including infrastructural challenges, but we are doing everything we can to make sure that we provide you with a more enabling environment for you to operate. The investors from Egypt and China, according to the statistics that we have, now that we are commemorating 60 years of independence, Tanzania has been able to register over 11,978 investment projects, which worth around 178.5 billion US dollars in total cumulatively, out of which 43% is local, 28% is purely foreign, it's a foreign direct investment, and 29% is joint venture, which means there is that opportunity for you as foreign investors to work with our private sector here in collaborative projects or joint venture projects. And it's our sincere expectation that after this forum, the number of investments will go up. And in the top 10, Your Excellence, source of foreign investments, number 1 is China. So China is topping the list with around 7.6 billion US dollar investments, followed by UK, USA, Mauritius, India, and Egypt is number 10 with around 892 million US dollar investments for about 12 projects so far.
Now, with the new investments that El Swede is going to commence in the near future, plus other investments that we are anticipating after this forum, I'm sure Egyptian position will go up to number 5, replacing India, because now you register investment projects over 3.8 billion US dollars in total by end of next year. So we still have a chance to continue working together, and Egypt to us is a good friend. And presently, Her Excellency Samia Suluhu Hassan paid an official visit to Egypt, and she had an honor to visit El Swede industrial parks there, including the transformer or electric meter factory in Cairo, where you have heavily invested. So we would like to invest here in Zanzibar. You can also invest in the mainland in various sectors that will be taken through during sectoral presentations later after this opening ceremony, which is happening now. Your Excellency, Mheshimiwa Rais, ningependa kwa kumalizia kushukuru watu au na taasisi ambazo zimeshiriki kufanikisha tukio hili, na kama ambavyo mmetuelekeza Mheshimiwa Rais, tuliunda timu ya kuhakikisha kwamba tunaratibu vizuri, na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, ofisi ya Waziri Mkuu ndio mratibu, na huko tunasaidiana sana na Dr. Halidi Salum Mohamed, ofisi ya makamu wa rais, makamu wa pili wa rais Zanzibar, na timu yetu ilikuwa na pande zote mbili za muungano, na tulifanikiwa kupata wadau ambao walitukimbilia kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo ukiacha kamati yenyewe ambayo inaongozwa kama nilivyosema na ofisi ya Waziri Mkuu, tunashukuru pia TPDC ambayo ni shirika la Tanzania Petroleum Development Corporation, TPDC kwa msaada wenu mkubwa kuhakikisha hivi, tuwapigie makofi mengi. Lakini pia tuwashukuru sana mamlaka ya bandari Tanzania, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, Tanzania Ports Authority, lakini pia benki ya NBC kwa support kubwa, na kampuni ya Taifa Gas ambayo nayo imetoa msaada mkubwa sana. Lakini pia nisisahau kuna ndugu zetu wa Kagera Sugar, nimemwona mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa bodi hapa Mr. Saif, tunashukuru sana. Lakini ndugu zetu wa Group 6 International tunashukuru, benki ya Zania tunashukuru sana, benki ya NMB nimemwona CEO pale Madam Ruth Zaipuna, akina mama mnaweza sana, na nimemwona mkurugenzi wa Corporate Affairs wa Vodacom Bi Rosalind Moria, tunashukuru sana Vodacom. Tunashukuru sana pia shirika la madini Tanzania STAMICO, sio kama wako hapa STAMICO, tunashukuru sana. Lakini pia benki ya CRDB, the bank that listens, tunashukuru sana CRDB, mfuko wa hifadhi ya taifa ya jamii NSSF, tunashukuru kwa mwitikio wenu. Lakini pia na Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture TCCIA, nafikiri nimeona CEO wake pale Madam Judith Karangi. Kwa hivyo ningependa sana kushukuru sana wadau wote ambao wamejitokeza, vyombo vya habari ambao wakati wote mmeweza kuwa na sisi kwenye maandalizi na kwenye kurusha matangazo haya, lakini pia taasisi na watu wa huduma wote ambao kwa kiasi kikubwa mmejitahidi kufanikisha tukio hili. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru kwa nafasi hii. Mimi niwatakie wenzangu kongamano jema, tuhakikishe kwamba tunawabakiza hao wawekezaji spiritually, ili wakirudi huko makwao wakafanya maamuzi ya kuja kuwekeza kwenye nchi yetu, tupate manufaa yote ambayo tunahitaji kama nchi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa nafasi. Yeah, thank you very much, Honorable Mwambe, for your kind remarks, and also thanking the sponsors. Your Excellency the President, when we talk of sponsors, there is a saying which says,
when God avails you with wealth, if God gives you wealth, do not raise the standard of spending, raise the standard of giving. This is exactly what has been done by our sponsors. Can we join hands for them, please, again? Thank you very much. Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi, pale mwanzo nilivutiwa na jina la Mudrik, ndio maana nikamruka Mwambe, lakini nikawa nauliza huyu Mudrik maana yake nini hasa? Kumbe Mudrik ni yule aliyewahi, mtu anayediriki. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sasa, nayo heshima kumwalika Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, waziri wetu katika waziri wa nchi katika ofisi ya Rais, anashughulika mambo ya kazi, masuala ya uchumi na uwekezaji, aje atoe maelezo mafupi na pia afanye kazi ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mgeni wetu rasmi. Karibu sana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ameni Abadi Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Godfrey Mwambe, waziri kutoka ofisi ya Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Khalid Salum, waziri kutoka ofisi ya Makamo wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini kakaangu Idris Kitwana Mustafa, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kakaangu Dr. Mwinyi Talib, Engineer Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, waheshimiwa makatibu wakuu, wakurugenzi, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa CCM mkoa, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu, waheshimiwa wawekezaji wetu ambao mmeshiriki katika tukio letu hili la leo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Disadvantage ya kuwa msemaji wa pili kutoka mwisho ni kwamba neno mingi tayari anakuwa ameshasemwa na kakaangu Mheshimiwa Mwambe pale amemaliza kila kitu. Mheshimiwa Rais, nimepewa jukumu moja tu la kuja kukukaribisha wewe, lakini nitaomba kwa ruhusa yako na mimi vile vile nichukue walau dakika kama 2 au 3 kusema machache. Najua wewe ukiwa kama promoter namba 1 wa uwekezaji katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, utakuwa una mengi ya kusema ambayo yanahusiana na mikakati, sera na mipango yetu ambayo tunakuwa nayo kama serikali. Ya kwangu mimi machache, kwanza ninagusia katika shukrani. Nianze kwa kumshukuru kakaangu Mheshimiwa Mwambe, waziri pamoja na timu yake, katibu mkuu, watendaji kutoka TIC, kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana kwa pamoja katika kufanikisha jambo letu hili la leo. Niseme tu kwamba haikuwa rahisi. Nafikiri mpaka dakika za mwisho jana hapa watu wameondoka labda saa 7 au saa 8 usiku. Kwa hiyo kwa kipekee ni washukuru sana wale watendaji wote ambao wameweza kukaa muda wote huo wa kuandaa ukumbi wetu huu, lakini vile vile kufanya shughuli mbalimbali za uratibu mpaka leo hii tukawa tumefika hapa. Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, ningeomba katibu mkuu wa wizara yetu, watendaji wa TIC, watendaji wa ZIPA pamoja na watendaji wa ofisi ya Waziri Mkuu wasimame kidogo, wapunge mkono ili tuweze kuwatambua. Yes sir. Safi. Naomba wote niliowataja wasimame leo. Kipekee Mheshimiwa Rais,
Nichukue fursa hii kuwashukuru wawekezaji wetu wote ambao wameitikia mwaliko wetu. Shughuli hii walengwa ni wao, na kwa kweli mwitikio wao umekuwa ni mkubwa sana. Niwashukuru kwa dhati ndugu zetu kutoka Egypt, ndugu zetu kutoka China, ambao wao ndio wanatengeneza majority ya wawekezaji ambao wamefika hapa. Lakini vile vile niwashukuru wawekezaji ambao tayari wako ndani wanawekeza katika visiwa vyetu hivi pamoja na Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Naamini wao watakuwa ni sehemu kubwa ya kutoa testimony ya namna gani ambavyo serikali yako imejipanga katika kuhakikisha tunaboresha mazingira ya uwekezaji, tunaweka miundo yetu vizuri kwa ajili ya kuvutia pamoja na kuweka ufanisi ule ambao unatakiwa wa utoaji wa huduma. Vile vile Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio letu hili. Ni faraja kubwa sana ya kupata kiongozi wa nchi kuja katika tukio kama hili, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo ile political will ama utashi wa kisiasa uliokuwepo katika dhana nzima ya kuvutia wawekezaji. Kama nilivyotangulia kusema, wewe ndio promoter namba 1 wa uwekezaji katika visiwa vyetu na unalionyesha hilo kwa mfano. Sisi watendaji wako, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo unatupa, na niseme tu kwamba tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri wawekezaji. Ndugu yangu Mheshimiwa Mwambe ameelezea hapa kwa kina tu wajibu wa watendaji katika kuboresha mazingira ya uwekezaji. Hatua mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzichukue, iwe ni masuala ya kisera, iwe ni masuala ya kisheria, kuhakikisha kwamba tunatoa maamuzi kwa haraka. Haya yote Mheshimiwa Rais umeyachampion wewe, na sisi wajibu wetu kuyatekeleza, na niseme tu kwamba tumepiga hatua kubwa kukinganisha na wapi tulipotokea na hapa tulipo, na kwamba hii ni safari ambayo ni endelevu, na kadri siku zitapokuwa zinaenda basi na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafikia azma na malengo ambayo umekusudia ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni kitovu cha uwekezaji. Mheshimiwa Rais, niongee kwa Kiingereza kidogo tu, maana nimeambiwa ni tafsiri. On behalf of the Revolutionary Government of Zanzibar, I would like to take this opportunity to welcome our visiting guests, investors from around the world. Special gratitude to members of the diplomatic corps who are present here today. We would like to welcome you all to Zanzibar. Zanzibar is a beautiful island off the coast of the mainland Tanzania. This investment forum today is a testament to the level of commitment that is being shown by our leaders, the President himself of Zanzibar, and Mama Samia, the President of the United Republic of Tanzania, who are consistently reminding us on the need to engage with investors, to consistently engage in dialogue, and try to figure out exactly what we can do to improve the investment environment in our country. So I want to take this opportunity to welcome you all. I know we have a very long session ahead of us, and we'll have a lot of opportunities on a government to business level, on a business to business level. There are a variety of opportunities in Zanzibar. The investment environment in Zanzibar is consistently moving. We have undertaken several legal reviews and reforms, as well as regulatory reforms to ensure that there's efficiency in service delivery. And like I said, we will have an opportunity to present a number of investment opportunities that we have in our country. We are undertaking our policy for blue economy, which entails a number of sectors, including tourism, deep sea fishing, oil and gas exploration, ICT services,
and so on. So there's an entire value chain in each of those sectors which we feel with the right type of partnership or investments, we can work together for the mutual benefit of all of us. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii sasa kukukaribisha wewe ili uweze kuongea na hadhara hii. Nakushukuru sana. Ya, naomba wote tusimame, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais anapoenda kuzungumza na Watanzania wote na sisi tulioko ndani pamoja na wananchi wa Zanzibar. Tukae. Mheshimiwa Dr. Amani Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Geoffrey Mwambi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu wakuu na watendaji wa wizara zote za SMZ na SMT mliopo, makamanda wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa mliopo, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, mwenyekiti wa chemba ya biashara na wenye viwanda Zanzibar, wakurugenzi watendaji wa taasisi za uwekezaji za TIC na ZIPA, viongozi wa jumuiya za wafanyabiashara na wawekezaji, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya ufunguzi wa kongamano la uwekezaji na maonyesho ya biashara hapa Zanzibar. Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kukaribisheni nyote hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, wageni wetu mliotoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa shughuli hii kwa kuamua kuifanyia hapa Zanzibar na kunialika mimi niwe mgeni rasmi katika hafla hii ya ufunguzi. Kama ilivyoelezwa hapo awali, kongamano hili na maonyesho ya bidhaa za viwanda yatakayoendelea hadi tarehe 9 Disemba 2021 ni maalum katika kutathmini mafanikio na changamoto za maendeleo ya shughuli za uwekezaji wakati huu ambapo Tanzania inaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwa vile Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeamuliwa shughuli hii ifanyike hapa Zanzibar. Naamini kwamba hatua hiyo itatuwezesha kujadili fursa za uwekezaji zilizo katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upana zaidi. Tunaweza kujadili fursa zilizopo katika kilimo, madini, ujenzi wa miundombinu, usafirishaji, afya, elimu pamoja na maeneo maalum yaliyopewa kipaumbele na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwemo uchumi wa bahari. Tunawakaribisha wawekezaji kuja Zanzibar kuwekeza katika sekta ya utalii, uvuvi wa bahari kuu, ujenzi wa bandari za kisasa, kilimo cha mwani pamoja na sekta ya mafuta na gesi. Karibuni sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, safari ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara ni safari ndefu ambapo bila ya shaka na mafanikio na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Ni dhahiri kuwa katika kipindi hicho cha miongo 6 yapo mafanikio makubwa yaliyopatikana ya kujivunia katika utekelezaji wa mipango ya kujenga uchumi wetu. Kutokana na mafanikio yaliyopatikana ya kujenga uchumi, tuna wajibu wa wa nchi yetu na viongozi wote wa awamu zilizotangulia
kwa kuweka misingi ambayo uongozi wa serikali zilizopo tunaiendeleza na kuimarisha zaidi. Miongoni mwa mafanikio yetu ni kuwepo kwa sera na mipango endelevu ya uwekezaji ili kujenga mazingira bora yanayowavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa jumla serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu mbalimbali imefanya jitihada kubwa katika kuimarisha mazingira ya uwekezaji kwa lengo la kuwavutia wawekezaji binafsi kutoka ndani ya nchi na nje ya Tanzania. Mtakumbuka kuwa maboresho yaliyofanywa yanajumuisha kutungwa kwa sheria ya kuhamasisha na kulinda uwekezaji ya mwaka 1990, yaani National Investment Promotion and Protection Act 1990. Sheria ambayo iliwezesha kuanzishwa kwa taasisi iliyokuwa ikishughulika na kuhamasisha uwekezaji iliyoitwa Investment Promotion Center IPC. Pamoja na hatua hiyo, mwaka 96 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sera ya kuhamasisha uwekezaji National Investment Policy na sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997. Kufuatia sheria hii ndipo kituo cha uwekezaji Tanzania kilipoanzishwa mwaka 97 kwa lengo la kuwavutia wawekezaji wa ndani na wa nje na kuongeza imani kwa wawekezaji hao kwa kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Tunafurahia pia kazi nzuri inayoendelea kufanywa na kituo hicho kwa kipindi cha miaka 24 tokea kuanzishwa kwake. Tunawapongeza sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa Zanzibar, baada ya mapinduzi ya mwaka 64, serikali iliamua kuanzisha taasisi mbalimbali ili kuimarisha uchumi na kuondokana na changamoto ya utegemezi wa mazao ya biashara yakiwemo karafuu, nazi na pilipili, pamoja na viwanda vichache tulivyorithi ambavyo uzalishaji wake ulikuwa wa kiwango cha chini. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha taasisi mbalimbali kwa lengo la kuimarisha uchumi wake, zikiwemo mamlaka za kukuza vitega uchumi Zanzibar, yani ZIPA ya mwaka 1986, mamlaka ya eneo huru ya kiuchumi Zanzibar mwaka 92 na mamlaka ya bandari huru Zanzibar mwaka 98. Uamuzi wa kuanzisha mamlaka hizo ulilenga katika kukuza ajira kwa wananchi, kuongeza mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi, pamoja na kuongeza mapato ya serikali kwa kuingiza utaalamu na teknolojia mpya ndani ya nchi. Kwa lengo la kukuza ufanisi katika shughuli za uwekezaji Zanzibar na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, serikali ilitunga sera ya uwekezaji ya Zanzibar na sheria ya uwekezaji ya mwaka 2004 na kupelekea kuundwa tena kwa mamlaka ya kukuza uwekezaji ZIPA. Huo ni mwanzo wa ZIPA mpya inayoendelea kuimarishwa ili kuleta ufanisi katika kuhamasisha na kuendeleza sekta ya uwekezaji Zanzibar, ambapo mwaka 2018 serikali imeipa taasisi hii mamlaka zaidi ya kushughulikia maendeleo ya kiuchumi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia umuhimu wa taasisi hii, serikali ya awamu ya 8 tokea ilipoingia madarakani mwaka mmoja uliopita imechukua jitihada za makusudi za kuimarisha mamlaka hii ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Utendaji wa ZIPA umeimarishwa baada ya kuanzishwa kwa kituo cha pamoja kinachotoa huduma za uwekezaji, yani one stop center, zikiwemo zinazohusu vibali vya ukaazi, vibali vya ujenzi, usajili wa makampuni, masuala ya kodi na masuala ya mazingira. Hivi sasa, ikiwa mwekezaji atakamilisha vyema taratibu kabla ya kwenda kituoni, anaweza kupata kibali cha uwekezaji Zanzibar ndani ya siku 3 tu. Lengo la serikali ni kwamba usajili au kibali cha uwekezaji hatimaye kipatikane ndani ya siku 1, ndani ya saa 24. Kwa lengo la kutatua tatizo la upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji, serikali inakamilisha zoezi la kuwa na benki ya ardhi, ambapo pamoja na mambo mengine tutabainisha maeneo ya ardhi yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji.
Katika jitihada nyingine za kuimarisha uwekezaji Zanzibar, serikali imetangaza fursa za uwekezaji katika visiwa vidogo 10 vilivyopo hapa Zanzibar. Zoezi la kuwapata wawekezaji linaendelea. Aidha, serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji kati ya serikali na sekta binafsi katika sekta mbalimbali zikiwemo za afya, kilimo, ufugaji, uvuvi, nishati na miundombinu. Fursa za uwekezaji pia zipo katika uvuvi wa bahari kuu, viwanda na ujenzi wa nyumba za makazi na biashara. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kufanikisha utekelezaji wa uchumi wa bluu ambao ni ajenda yetu maalum, serikali inakaribisha wawekezaji katika utekelezaji wa miradi mbalimbali inayohusiana na uchumi huo wa bahari, ikiwemo ujenzi wa bandari kubwa ya kisasa ya Mangapwani ambayo itajumuisha bandari ya makontena, bandari ya mafuta na gesi, bandari ya nafaka na nchelezo kwa ajili ya matengenezo ya meli. Eneo hilo pia litakuwa lina mji wa kisasa na huduma mbalimbali. Aidha, katika kuendeleza uchumi wa bahari, tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza kwenye sekta ya utalii ambayo ina fursa nyingi hapa Zanzibar. Lengo letu ni kuvutia wawekezaji wengi zaidi katika ujenzi wa mahoteli ya kisasa na vituo maalumu vya mikutano vya kimataifa, yaani International Conference Centers. Tayari yapo maeneo maalum tuliyoyatenga na tunaendelea kuyatangaza kwa wawekezaji kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo. Katika miaka ya karibuni, mashirika mengi ya kimataifa yamekuwa yakija hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanya mikutano, semina na makongamano mbalimbali kutokana na ubora wa hoteli za huduma zinazotolewa katika hoteli zetu, na mfano mzuri ni kama hapa tulipo. Vile vile tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza kwenye uvuvi, hasa uvuvi wa bahari kuu. Bado bahari yetu hatujaitumia ipasavyo kutokana na uwekezaji mdogo uliofanywa katika sekta hiyo. Aidha, mipango yetu ya kuendeleza uchumi wa bahari imejumuisha kuimarisha kilimo cha mwani. Zao hili linastawi sana katika ukanda wa pwani na maeneo mengi ya Unguja na Pemba. Tunawakaribisha wawekezaji hasa katika ujenzi wa viwanda kwa ajili ya kuliongezea thamani zao hilo, hatua ambayo itaongeza fursa za masoko na kipato cha wakulima. Aidha, tunawakaribisha wawekezaji katika kushirikiana na sisi katika kuendeleza sekta ya mafuta na gesi ambayo ni sekta mpya kwetu na ni sehemu muhimu ya uchumi wa bluu. Tunakaribisha mazungumzo na wawekezaji katika baadhi ya vitalu tulivyo navyo ambavyo bado havijapewa kwa wawekezaji. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jitihada kama hizi za kuimarisha mazingira ya uwekezaji pia zinaendelea kufanywa na upande wa Tanzania bara. Katika kipindi cha miezi 18 iliyopita, juhudi kubwa zimefanywa ili kuvutia uwekezaji mkubwa na kuongeza idadi ya ajira zinazotarajiwa katika uwekezaji huu. Juhudi hizo ni pamoja na ujenzi wa miundombinu wezeshi ya uwekezaji ikijumuisha barabara, viwanja vya ndege, reli, mawasiliano na nishati. Aidha, juhudi zimefanywa za kurahisisha huduma za uwekezaji kwa kuondoa urasimu usio wa lazima katika upatikanaji wa vibali na kuanzisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki. Vile vile, maeneo maalumu ya uwekezaji yametengwa ili kuhakikisha uwekezaji unakuwa kwa kasi zaidi. Kwa ujumla, nchi yetu inazo fursa nyingi za uwekezaji zinazohitaji uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Serikali zetu zote mbili zimefungua milango na tupo tayari kupokea maoni na mapendekezo juu ya namna ya kuongeza ufanisi katika shughuli za uwekezaji. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litatoa nafasi nzuri ya kusikia na kufahamu fursa mbalimbali tulizo nazo Tanzania kutoka kwa wawasilishaji walioandaliwa. Aidha, fursa hii itatumika vyema kwa majadiliano ya wafanyabiashara wenyewe kwa wenyewe na kati yao na watendaji wa serikali zetu. Napenda niwatakieni majadiliano mema yenye mafanikio katika kuimarisha shughuli za uwekezaji nchini katika sekta mbalimbali kama zitakavyobainishwa na watoa mada. Kabla sijamalizia hotuba yangu, napenda nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa kongamano hili kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya. Aidha, pia nichukue fursa hii
niwapongeze ndugu zetu wote waliokuja kutoka nje ya nchi kama timu hii ya kutoka Misri na timu ya kutoka China, lakini na wengine wote waliojumuika nasi leo hapa. Kipekee niwashukuru na niwapongeze wawekezaji wa ndani. Kama ilivyosemwa hapa, tunapozungumzia uwekezaji isieleweke kwamba tunazungumzia watu kutoka nje tu. Tungependa Wazanzibari na Watanzania wakashiriki, wasiwe watazamaji. Kwa hivyo serikali itachukua kila hatua kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa ndani wanashiriki kikamilifu na hatubaki kuwa watazamaji. Ninaomba nichukue fursa hii niwapongeze na niwashauri kwamba jumuiya zao hizi za wafanyabiashara ziwe karibu na serikali ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, sasa napenda nitamke kuwa kongamano hili kuhusu uwekezaji kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba wote tusimame, tupige makofi mengi sana sana kwa Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake nzuri ambayo kwa hakika dunia imesikia, taifa limesikia, Zanzibar tumesikia. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako nzuri na kwa sababu tunao wageni, niombe kwa dakika mbili wakalimani wetu waweze kuwaeleza wageni kwa ukaribu yale uliyoyasema, na mnyambue yale tu ambayo ni ya muhimu, ili sasa baada ya hapo tuendelee na hatua inayofuata. Nianze kukaribisha mkalimani wetu wa Kiingereza. Tafadhali karibu Bwana Ali. Good morning, ladies and gentlemen. The guests of honors, after observing the protocol and recognize the presence of the delegates from local and the international, thank the Almighty God for blessing the delegates with good health and be able to attend this meeting. And he said that this forum and the exhibition of the industrial products will continue up to 9th December to mark the 60th anniversary of the independence of Tanganyika. He continued by saying that Zanzibar being part of the United Republic of Tanzania, this forum will allow to discuss several sectors, including the blue economy, apart from other sectors like manufacturers, industries, oil, and so forth. He continued saying that the 60 years is a very long journey for a country to prosper and to move. There are good achievements which have been made through those 60 years, especially in the health, education, and other social sectors. And now that many efforts are being made to attract the investors in our country, several moves have been made in formation of Investment and Promotion Act and other measures, which are all aimed at achieving
and facilitating and attracting the investors in our country. In marking the 60 years anniversary of the independence of Tanganyika, he said that we hail the work done by the previous leaders, and especially those institutions like NIPA since their establishment. He also said that in Zanzibar, in case of Zanzibar, to promote and to attract investment, the government has established a special body, ZIPA, and which has been progressed and restructured continuously to be able, so that it will be able to work smoothly. And the ZIPA, the government goal of establishing ZIPA is to facilitate the procedures for the investors who wish to come to invest in Zanzibar. And a lot of restructuring and of the ZIPA has been made, and now that it is possible to have all the procedures and to have the permits in 3 days. And there are several opportunities which are available in Zanzibar for investors, including the blue economy. There is a big project which is already on the pipeline in Mangapwani, which include the building of a huge port, which will also include, among other things, the oil refinery and other things. There is also the opportunity in tourism sector, where investors are invited to come to invest in hotel and conference centers. Several areas have been already kept aside by the government, and they are only waiting for the investors to be shown those areas. Another opportunity in the investment is in the fishing sector, which is especially in the high and deep seas, because fishing, our local fishermen are doing this locally, but deep sea and high sea fishing has not been developed. There is also seaweed sector, oil development and gas, and these efforts to attract the investment are also available in Dar es Salaam, in Tanzania mainland. And among the measures which have been taken by the government are to remove the unnecessary procedures so that to ease formalities for investors. The hope of the guest of honor is that this forum will allow conducive discussions between the local authorities and the prospective investors, and the government will continue to ensure that the local investors are part of the investment policy and that are not left aside as onlookers. Thank you very much. Yeah, thank you very much, Ali.
for the interpretation services. Now I welcome Sued Al Sued for the Arabic. 2 minutes, please. Karim. السلام عليكم. أولا بدأ سيد رئيس كلمة الشكر والاعتراف بحضوركم ويرحب الضيوف الكرام ويتمنى لكم إقامة طيبة في زنجبار. وقال أن كون زنجبار جزء من جمهورية تنزانيا الاتحادية فهذا المنتدى يقدم لزنجبار فرصة الاستثمار فيها وخاصة في مجال السياحة والصيادة والنفط والتجارة. ذكر السيد الرئيس أنه قد تم تحسين وضع الاستثمار بإنشاء قانون خاص وتطويرها، وبعد ثورة زنجبار في سنة 1964 قد اتخذت الحكومة إجراءات كثيرة وأنشأت هيئات خاصة لتطوير فرص الاستثمار في زنجبار. ولتحقيق هذا الهدف فقد أسست الحكومة هيئة خاصة للاستثمار زيبا وتأهيلها وتيسير دورها لتحقيق الإجراءات. وذكر أنه حاليا يمكن استخراج التأشيرات وإكمال المتطلبات من خلال 3 أيام للمستثمرين. ولتطوير العلاقة بين المستثمرين والحكومة في مجال الاستثمار هنالك فرص خاصة وهيئات قد اتخذت لتسهيل هذا الأمر، وخاصة في مجال بناء ميناء عظيم في موانغابواني واستخراج النفط في الحقول التي قد تم اكتشافها في زنجبار. فحكومتنا مستعدة لتسهيل الإجراءات، ووجود هذا المنتدى يعتبر فرصة عظيمة. وأخيرا شكر سيد الرئيس المستثمرين من الخارج وخاصة من مصر والصين، لكن أشار كذلك إلى المستثمرين من الداخل ويتمنى مشاركة فعالة لجميع المستثمرين من الداخل للاستفادة بهذا المنتدى. والسلام عليكم. Yeah, have claps again to Swed for using his time very well. Thank you very much, our interpreters, for the kind services that we have given. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, shughuli ambayo iko mbele yetu zimebaki 2. Tutaomba utuvumilie tukamilishe. Shughuli ya kwanza itakuwa ni picha ya pamoja na hawa washiriki baadhi yao, na mwisho tutakuomba utoe vyeti kwa washindi mbalimbali ambao na wenyewe si wengi, ni wachache. Kwa hiyo nianze na group picture, the group photo. We'll be having the photo session and may I start? Naomba kule nyuma kuwe na here. Yeah, the high table men seated. Yeah, whatever group. Mheshimiwa Rais, nitoe tu ufafanuzi kidogo kwamba katika ratiba yetu tumefanya mabadiliko kidogo, kwamba tuanze na hili la photo session, alafu ndio utashuka hapa chini kwa ajili ya kutoa picha, alafu ukimaliza basi unaendelea na kwenda kulitumikia taifa lako na majukumu ya kitaifa. Ya, naona sikulisema hilo mwanzoni.
Picha yetu ya kwanza itakuwa waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu. Naomba tafadhali waheshimiwa mawaziri mpande pale juu, mpitieni kule kulia kwangu na mtatokea hapa. Waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu kwa pamoja ili tuweze kuokoa muda. Taomba wakati tunapiga picha basi angalau hizi nani zetu Na mtazamaji wa TBC na ZBC, zoezi la kupiga picha linaendelea katika kongamano la uwekezaji kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, na mengi tumeyasikia na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari ameshazindua kongamano hili rasmi, na litaendelea. Kutakuwa na mijadala mbalimbali itakayojadiliwa leo hapa katika kongamano hili. Kikubwa ni kuchapuza ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Viongozi mbalimbali waliopata fursa ya kuzungumza katika kongamano hili wameeleza mengi kuhusiana na ukuaji wa uchumi, ambapo kama tulivyoelezwa hivi sasa serikali ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sasa, baada ya kuifanya Tanzania kuwa uhuru kisiasa, sasa iwe huru kiuchumi katika ukuaji wa uchumi ili kuifanya nchi ijitegemee na maisha yabadilike, kwani ukuaji wa uchumi wa Tanzania ukibadilika bila shaka kuanzia ngazi ya familia, jamii na serikali pia, uchumi ukiimarika, basi maisha yanakuwa tofauti kabisa, yanapendeza, yanakuwa mazuri, na ukuaji wa maendeleo ndio ambao unazungumzwa kila siku. Na ili kulifanikisha hilo, basi fursa za uwekezaji Tanzania zimetengenezewa mazingira mazuri kuhakikisha wawekezaji wanafanya kazi kwa utaratibu mzuri ili kuweza kuzalisha na kuikuza Tanzania kiuchumi na iweze kufanya vizuri. Basi tumeshuhudia viongozi wetu wa serikali wakikaribisha wawekezaji, wakizunguka katika nchi mbalimbali duniani kuinadi Tanzania kutokana na vivutio ilivyo navyo na fursa za uwekezaji zilizopo. Mwenzangu Hamis kutoka ZBC ana kingine cha kuongeza. Asante sana Fatuma, na kama ambavyo bila shaka tumeweza kusikia mambo mazuri ambayo kwa pamoja serikali zetu hizi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, namna zinavyoshirikiana katika kufungua uchumi wetu huu wa nchi yetu, kama ambavyo tumeshuhudia slogan likiwa linajeleza hapo, tunaifungua nchi kiuchumi. Na ni miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, na hasa katika swala zima la uwekezaji. Kuna mambo ambayo bila shaka Mheshimiwa Rais wakati anahutubia aliweza kuyazungumzia, ikiwa ni miongoni mwa mambo ambayo nchi yetu hivi sasa ipo katika mipango mikakati ya kuweza kuendeleza kuinua uchumi, lakini tayari pia wakati huo nchi yetu inaendelea kupiga hatua katika maeneo hayo ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais aligusia swala zima la uwepo wa sera bora, hasa katika kuweza kuwavutia wawekezaji katika eneo hili la kuja kuwekeza, na ni eneo ambayo tumeshuhudia hivi sasa nchi yetu imekuwa ikifungua wigo mpana zaidi kwa wawekezaji kuja nchini kuwekeza, na sekta hiyo ya uwekezaji basi tunaweza kusema ndiyo chachu ya kuwa na mafanikio na kukuza uchumi wetu. Lakini katika eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais aligusia ni serikali ikiwa inaendelea basi kukamilisha pia hata kuwa na baadhi tu ya uwekezaji, hasa katika kuweza kuandaa mipango madhubuti na mikakati. Tumeshuhudia serikali sasa imeandaa pia hata katika kuwa na mpango mzuri wa uwekezaji kwa kuweza kukodisha tu baadhi ya visiwa, na visiwa hivi ambavyo watapewa wawekezaji kuweza kuviendeleza, lakini zaidi ni katika kuhakikisha nchi yetu inapata mapato na kunufaika zaidi kwa uchumi wetu. Lakini pia ili kuvutia wawekezaji
wengi zaidi kuja kuwekeza hapa nchini. Tumeshuhudia pia katika eneo hilo kumekuwa kunaendelezwa kujengwa mahoteli makubwa sana ambayo tunasema yana uwezo wa kuja kuweka wageni kwa muda mmoja, naweza kusema takriban wageni zaidi ya 2000 wanaweza wakakaa katika hoteli zile. Ni hoteli ambazo zinapatikana katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa upande wa Zanzibar huko ukienda katika maeneo ya kaskazini, lakini maeneo ya mkoa wa kusini pia na maeneo mengine ya mkoa mjini magharibi na hata kule kisiwani Pemba, tunashuhudia basi hivi sasa kumekuwa na uwekezaji mzuri katika maeneo hayo, na hasa ujenzi wa hoteli kubwa ambazo zinajengwa katika nchi zetu. Ukiangalia hata Tanzania bara kule nao katika eneo hilo pia la uwekezaji nalo limepiga hatua kubwa kwa ujenzi basi wa hoteli nyingi sana katika yale maeneo ya uwekezaji, kwa mfano katika vivutio vile vya mbuga za wanyama ukienda kule na baadhi ya maeneo mengineyo ambayo yamekuwa yakituingizia fedha nyingi sana za kitalii. Lakini katika maeneo hayo pia tumeshuhudia uchumi wa bahari. Mheshimiwa Rais aligusia pale katika eneo hilo ni kwamba kuendeleza hasa katika zao lile la mwani na zao hili pia kuliongezea thamani. Ni sehemu ambayo pia tunaweza tukapiga hatua kubwa kuwanufaisha pia wananchi, hasa wananchi naweza kusema wadogo, wananchi ambao wanaendeleza kilimo hichi cha mwani, lengo likiwa ni katika kuweza kunufaisha na kuifanya nchi yetu iweze kuingiza fedha na wananchi basi kuwa na maendeleo kwa namna moja ama nyingine pia. Lakini katika baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais aligusia akisema kwamba kuna maeneo maalum ambayo serikali imeyatenga ya uwekezaji, na maeneo haya pia yatakuwa ni chachu ya kukuza uwekezaji katika maeneo yetu ya nchi yetu. Kwa hiyo Fatuma, unaweza ukaona namna ambavyo serikali zetu zimekuwa na mipango mikakati, mipango endelevu ambayo lengo lake ni kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua kubwa sana, kama ambavyo tunashuhudia sasa tunakwenda kuifungua nchi yetu kiuchumi. Ni kweli Hamis, ni kweli kabisa. Katika suala la kutenga maeneo maalum ya uwekezaji tumeshuhudia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikitenga eneo maalum la uwekezaji na kuitaja Pemba kuwa ni eneo la kimkakati, na kuna maeneo tayari yameshawekwa na wawekezaji pia wanakaribishwa sasa kuwekeza kisiwani Pemba, na maeneo yameshatengwa na mazingira rafiki ya biashara yameshatengeneza ili kumvutia mwekezaji kuja kuwekeza visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Pemba sasa ikiwekezwa Pemba, kwa hiyo itafungua kwanza fursa za ukuaji wa uchumi wa kisiwa cha Pemba, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, lakini pia itaongeza ajira kwa vijana ambao hivi sasa wanasema ajira. Kwa hiyo mikakati hiyo ya serikali, lengo mbali na kuinua uchumi wa nchi, lakini vile vile kutoa ajira kwa vijana. Na vile vile kwa upande wa Unguja kuna maeneo yameshatengwa, lakini pia tumeshuhudia kwa Mheshimiwa Waziri Mwambe amesema amewaambia watendaji wa serikali kuhakikisha inashirikiana na serikali kutoa huduma zile ambazo zinatakiwa ili kuwaunga mkono viongozi wa serikali ili kuweza kutekeleza malengo ambayo imejiwekea, ikiwemo kutenga maeneo maalum, kutenga ardhi ambayo itatumiwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo watendaji wa serikali wanatakiwa kutoa ushirikiano unaohitajika ili kufanikisha malengo ya serikali yanafikiwa. Kwa upande wa kule Tanzania bara pia kama hivyo Mheshimiwa Waziri ameshasema na ameshatoa maelekezo hayo, bila shaka yatafanywa kazi. Lakini vile vile kwa upande wa Zanzibar tumemsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akizungumzia sera ya dhana ya uchumi wa buluu, na uchumi wa buluu kwa Zanzibar yanaguswa maeneo matano: uchimbaji wa mafuta na gesi, bandari, kilimo cha mwani, uvuvi pamoja na sekta ya utalii. Na hapo akazungumzia swala zima la uchumi wa bahari, kwa maana ukisema bandari unazungumza uchumi wa bahari, ukisema uvuvi unazungumzia uchumi wa bahari, ukisema utalii bahari, kwa sababu utalii wa Zanzibar ni wa fukwe. Utalii wa Zanzibar upo pia wa kihistoria, eneo la mji mkongwe, eneo limetajwa na UNESCO kuwa ni eneo la urithi wa dunia, lakini vile vile mji mkongwe uko Zanzibar ambayo imezungukwa na bahari. Lakini vile vile tukisemea uvuvi pia ni sehemu ya uchumi wa bahari, na vile vile uvuvi wa bahari kuu ambao hivi sasa ndipo ambako
serikali pia inaongeza nguvu kule ili wawekezaji waje katika kuwekeza kwenye bahari kuu, na tafiti tayari watafiti wamefanya tafiti na zimeonyesha kwamba bahari kuu, bahari ya Tanzania, hali ya hewa yake, joto lake ni rafiki kwa ukuaji wa samaki aina ya jodari ambaye ana soko duniani. Kwa hiyo uwekezaji katika bahari kuu kwenye sekta ya uvuvi, zile meli kubwa za kimataifa zinaweza zikaja Zanzibar kuwekeza, ama Tanzania kwa ujumla kuwekeza katika bahari kuu na kuvua samaki aina ya jodari ambaye ana soko kubwa kimataifa, na ukuaji wa uchumi wa nchi ukakua kupitia uchumi wa bahari. Kwa hiyo mambo ni mengi. Utalii, Mheshimiwa Rais amesema tayari visiwa 10 vidogo vidogo vimeshatengwa kuwekezwa katika sekta ya utalii ili kuifanya Zanzibar sasa iwe na uhitaji wa aina yake na wa kipekee. Mtalii akitoka popote duniani anaamua kwamba akienda Zanzibar anaenda kutalii katika kisiwa fulani, anapumzika na anapata mandhari nzuri, anafanya utalii wa snorkeling. Utalii wa snorkeling ni ule ambao unavaa miwani, unatizama viumbe vilivyopo chini ya bahari, unashuhudia vitu tofauti ambavyo katika maisha ya kawaida huwezi kujua chini ya bahari kuna nini. Mwenyezi Mungu kaweka viumbe vya kila aina kule, samaki wa rangi tofauti, matumbao yenye rangi tofauti. Unaona kuna maisha mengine baada ya hii dunia tunayoishi sisi, kuna maisha mengine chini ya bahari. Huo ni utalii wa snorkeling, lakini kuna scuba diving kule chini ya bahari, wa kuzamia sasa chini ya bahari. Kule unavaa mtungi, wengine ambao haupumzi sio haiko thabiti sana, unavaa mtungi, unaenda chini ya bahari, unazamia kule, unafanya scuba diving, unaona mazingira mazuri yanapendeza, viumbe mbalimbali vya chini ya bahari vinavutia, vinafanya mtalii atoke huko aliko kuja Zanzibar kufanya utalii. Tumeona mipango ya serikali, Wizara ya Uvuvi na Uchumi wa Buluu Zanzibar tayari imeshatenga fungu na imeshasema tayari fungu lipo la pesa kwa ajili ya kutengeneza boti ambazo zitagawiwa kwa wavuvi hapa Zanzibar, na tayari zoezi la kuwatambua wale wavuvi limekamilika, na kilichobaki sasa ni kutengeneza sasa ule utaratibu wanapatiwa vipi ili waweze kuingia baharini kuvua. Sasa mvuvi mdogo mdogo akiwezeshwa na akiweza kuvua, akaweza kuuza, akipata kipato, akilipa kodi, uchumi wa bahari tunauona sasa unamgusa mwananchi moja kwa moja. Hiyo ni katika swala zima la uvuvi. Katika bandari, Mheshimiwa Rais amesema bandari ya Pwani hii ni bandari ya mizigo, pia amealika wawekezaji waje kuwekeza katika maeneo hayo. Vile ujenzi wa hoteli za kisasa za kitalii zenye hadhi ya nyota 5 na ujenzi wa kumbi kubwa za kimataifa za mikutano ambazo zitaalika watu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja Zanzibar kufanya mikutano. Kwa hiyo Zanzibar pia inakuwa eneo la utalii wa mikutano. Hiyo ni moja ya vivutio vya utalii. Ni hayo, Hamisi, kwa zamu yako sasa. Fatuma, bila shaka mengi ambayo umegusia hasa katika maeneo ambayo kwa ujumla wake serikali zetu hizi zinaendeleza sasa kutanua ule wigo wa kuwaletea maendeleo wananchi wake. Umegusia katika swala zima la uwekezaji hasa katika ule uchumi wa buluu. Kwa kweli ni mpana sana na maeneo mengi sana, ukiachilia mbali pengine gesi na masuala mengine kama hayo, mafuta, lakini pia hata uwekezaji huu wa uvuvi pia katika maeneo kama hayo ambayo nchi yetu pia tutakwenda kufaidika nayo. Lakini tukumbuke Fatuma, tukipiga hesabu miaka 60 sasa ya uhuru wa Tanzania bara, bila shaka unaona namna ambavyo kwa ujumla wake ni miaka mingi ambayo tumepiga hatua kubwa sana katika swala zima la maendeleo yetu hivi sasa, kipindi ambacho kabla ya uhuru na sasa tupo katika mwendelezo pia wa kujenga nchi yetu na kupata maendeleo makubwa. Lakini katika miaka ukiangalia serikali zetu zimekuwa zikifanya kazi kwa pamoja na kuwatumikia wananchi pia katika maeneo mbalimbali. Wawekezaji wengi sasa hivi nchi yetu imekuwa imeruhusu uwekezaji uje katika nchi zetu hizi, na kama unakumbuka hivi karibuni pia ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Mama Samia Suluhu Hassan alirekodi kipindi kile cha kutangaza utalii bila shaka wa nchi yetu, na hii imekuwa ni sehemu pia bila shaka ya kuitangaza nchi yetu katika swala zima la utalii na kuinua pia uchumi wa nchi yetu hii. Na mengi bali ya hayo, Mheshimiwa Rais pia kwa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa naye pia akishajihisha hayo. Basi hivi sasa tusikilize tu machache ambayo yanazungumzwa, msharishaji akitoa tu namna ambavyo pengine maelezo ama yale ambayo yanaendelea katika ukumbi huu. Domba ambaye hivi karibuni ndio anachukua jukumu lile la ATE, karibu mkurugenzi mtendaji, uweze kusema kwa nini hawa makampuni mtaka kuwapa zawadi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Chama cha Waajiri Tanzania na sisi pia Chama cha Waajiri tunashukuru sana na tunaunga mkono juhudi za serikali za kuwatambua waajiri ambao wanatoa ajira kwa wingi katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Hivyo basi sisi Chama cha Waajiri pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji tunaenda kuwapatia vyeti waajiri ambao wanatoa ajira kwa wingi. Katika ajira hizi ni zile za moja kwa moja, lakini zile ambazo pia sio za moja kwa moja katika mnyororo ule wa thamani. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sasa naomba tuianze kazi hii, na tutaanza na hao walipa kodi wakubwa, kuanzia yule wa chini na yule ambaye anaongoza kule juu, na tutataja kiasi ambacho wamelipa. Kwa naomba Mheshimiwa Rais tukupe kazi kidogo ya kufanya mazoezi, uje hapa chini tafadhali. Commissioner General wa TRA, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya TRA ya TRA, naomba usogee pale. Utakuwa mkabidhi mgeni rasmi hivyo vyeti, halafu yanawapa na mkabidhi waziri upande ule wa kulia, halafu yatawapatia pale. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania, nafikiri uko tayari? Tayari? Ya. Mheshimiwa Rais, naanza na Z Hotel Limited. Wao wameweza kulipia milioni 436,807,378 na tuwapigie makofi mengi sana sana. They paid about 436 million. Yuko wapi Z Hotel? Oh dear me. Z Hotel? Upo? Thank you. Tumpigie tena makofi mengi. The fourth winner is Azam Marine Company Limited, 930,849,335.30. Marine hawa wametoa 930,849,335 na senti 30. Pigeni makofi mengi sana sana. Watatu, yake ni heshima kubwa kweli kweli. Asante sana. Watatu ni NMB Bank Public Limited Company, milioni 252,617,631. No, sorry, bilioni 252,631,272,274. Wangenichinja leo. Zaitun, hongera sana. Anapokea, tumpigie makofi mengi sana, mwanamama anajitahidi sana huyu. Geita Gold Mine, bilioni 338 na 18,770,964 na senti 41.
Shayo, the Vice President, namuona pale. These are top taxpayers in the country. 336 billion. Congratulations. Your Excellency, now comes the first winner. Mshindi huyu wa kwanza ni Tanzania Breweries Public Limited Company. Wao wametoa bilioni 428,342,927 na senti 94. Tuwapigie makofi mengi sana sana. Ukija kwenye waajiri ambao wameajiri watumishi wengi zaidi au wafanyakazi wengi zaidi ni kama ifuatavyo. CRDB wao wameajiri ajira 3,600. CRDB anapokea pale kwa utulivu mkubwa, wakifuatiwa makampuni mawili yamefungana kwa kuajiri watumishi 4,000. Motsam Group na TPC wote 4,000. Tuwapigie makofi mengi sana, lakini nianze na Motsam Group alafu aje TPC kuchukua nafasi. Motsam Group, where are you? They are not here. TPC hayuko hapa, mzee wa sukari. 4,000 employees. Anayefuatia ni Sante. Mpigeni makofi mengi sana sana TPC. Ni Geita Gold Mine watumishi 5,523. 5,523 again. Hongereni sana. The top in the list katika employers hawa, yule wajua kabisa, nitamtaja kwa mbwembwe zote, lakini sasa anemfuatia ni Bakresa Limited. Bakresa hana tamwakilishi, hayuko hapa. Najua mtakutaja Bakresa, naona tu lazima awe, kumbe hii ni kampuni, lazima nafikiria mbona sio mweupe hivi. Mheshimiwa Rais, ukifika Kagera Sugar Company ndio utajua maana yake nini. Wao wameajiri watumishi 10,000. Naomba usimame tafadhali. Safe. Pigeni makofi mengi sana.
for them, please, both the top taxpayers and our employers. Thank you. Eneo la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni watoa ushuhuda. Nianze na Rad Fiber Manufacturing Tanzania Limited, kiwanda ambacho Mheshimiwa Rais alikifungua juzi tu pale Mkuranga, na kuomba tafadhali utembee kidogo kwa speed. Afuatiwe na representative from Egyptian delegation. It will be followed by a representative from Egyptian delegation. Nenda pale tafadhali. Naomba tu upige picha hapo na Mheshimiwa Rais. Ni heshima kubwa. Next, let's have the representative from Egyptian delegation. They have left. Engineer Ibrahim, are you here? Kindly, on behalf of Al Swed, you can go. What is Engineer Ahmed? Yeah, thank you. You will flank His Excellency on both on right and left. Husseini Sufiani Ali, Bakresa Group Company, Sogea. Hussein Sufian, fanya haraka tafadhali. Alafu Amir Sohil Niaz Palolo, sogeni hapa mbele. Ni heshima kubwa Palolo, Amir Sohil Niaz hawapo. Yule pale. Can you walk first, my friend? Yeah, a good photo with His Excellency. Okay, I'll swear you missed the occasion. Kindly proceed on, have a good photo with His Excellency. Jamani, makofi mengi sana sana. Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba tunaposherehekea miaka 60 sio jambo dogo. Inanikumbusha mzee mmoja wa Kisukuma aliulizwa, umefikaje miaka 50 na mke wako? Akawaambia, ni maushirikina tu. Mimi ni mshirikina, mke wangu ni mshirikina, ukichanganya wacha. Kumbe alikuwa na maana ya ushirikiano. Tusingefika hapa bila ushirikiano. Piga makofi mengi sana kwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sasa tumeshafikia tamati ya shughuli hii ya ufunguzi. Naomba tusimame wote tena ili sasa tumwage kiongozi wetu kwa makofi mengi. Nataka niwaambieni wananchi, nikisema jambo la mama, semeni ni jambo letu. Jambo la mama, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Piga makofi mengi tena kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndio akiwa anaondoka katika kongamano hilo la uwekezaji kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara ambalo amelifungua leo. Basi na mambo makubwa ambayo amezungumzia kwa uchache tu ni kwamba Rais Dr. Mwinyi amesisitizia amani na mshikamano uweze kuendelea, kwa sababu ndio ambao umetufikisha hii leo, na kwamba bila amani na mshikamano basi haya yote ya masuala ya uwekezaji, masuala ya kufungua nchi kiuchumi hayataweza kutokea kama hakuna masuala zima la amani na mshikamano. Lakini pia amesema kwamba hivi sasa wasisitiza wawekezaji kuweza kuja kuwekeza hapa nchini zaidi, kwa maana kwamba kwa Tanzania bara hata na kule visiwani Zanzibar, kwa maana kwamba mazingira wezeshi hivi sasa yapo zaidi na serikali inazidi kuboresha mazingira ya uwekezaji na uwezo wa kufungua biashara. Amesisitiza swala zima katika kufanikisha haya basi kuna sera bora ambazo serikali inazidi kuziweka ili mradi tu wawekezaji wengi waweze kuja hapa nchini na kuifungua nchi basi kiuchumi na kuweza kupata manufaa mengi zaidi ambayo yatakuwepo katika swala zima hilo la kufungua nchi kiuchumi. Kauli mbiu ya kongamano hilo la uwekezaji kuadhimisha miaka 60 ya uhuru ni tunaifungua nchi kiuchumi, na kama alivyosema basi waziri mwenye dhamana ya uwekezaji hapa nchini Geoffrey Mwambe ni kwamba kuifungua nchi kiuchumi maana yake ni kwamba kuongeza wigo mpana zaidi wa kuweza kukusanya mapato, kwa maana kwamba ya kodi. Kodi hizi basi ni kwa ajili ya makampuni, hali kadhalika na kwa wale watu wa kawaida. Kodi ya makampuni kwamba makampuni mengi yakija kuwekeza hapa watalipa kodi, lakini pia makampuni haya ambayo yanakuja kuwekeza hapa nchini yataajiri vijana wa hapa nchi wa Tanzania, taajiri pia watu wa nje ambao watakuwa wakifanya kazi hapa, watapata fedha wao nao pia watalipa kodi, na hivyo basi taifa litaongeza wigo wake mpana wa kukusanya mapato. Lakini vile vile pia unapoifungua nchi kiuchumi, kwa maana ya kwamba kuwaita wawekezaji wengi waje kuwekeza hapa na kufungua biashara nyingi hapa nchini, ni kwamba unawawezesha vijana ambao wanaweza kufanya kazi, ambao kwa mujibu wa waziri Geoffrey Mwambe ni kwamba wako zaidi ya kama milioni 28 hivi ambao wao vijana hawa wanaweza kufanya kazi, basi waweze kupata sehemu za kufanya ajira na kuweza kukuza uchumi wao binafsi. Hayo ndio ambayo yameweza kujiri katika kongamano hilo la uwekezaji kuadhimisha miaka 60 ya uhuru ambalo limefanyika kwenye viwanja vya Golden Tulip kule visiwani Zanzibar. Basi nikufahamishe tu mtazamaji wa TBC1 kwamba bado mambo mengi mazuri yatakuja hapo baadaye, na tutajiunga tena hapo baadaye na kwenye viwanja vya Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam kuweza kushuhudia basi Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiweza kuwapongeza timu ya taifa ya soka ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors, ambao wao yanawapongeza hawa kwa sababu ya kuweza kufuzu katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 ambayo itafanyika kule nchini Uturuki. Utakumbuka Tembo Warriors walishiriki katika mashindano ya CANAF, mashindano ya soka kwa watu wenye ulemavu barani Afrika ambayo yalifanyika hapa jijini Dar es Salaam, na wameweza kukata tiketi ya kuweza kushiriki mashindano hayo basi ya kombe la dunia kule nchini Uturuki. Kwa hivyo leo basi Mheshimiwa Rais atakuwa akikumbuka ama akiwapongeza vijana hawa kwa kuweza kupata tiketi hiyo ya kwenda kule nchini Uturuki. Mtazamaji wa TBC, tutarudi baadaye kwa ajili ya kuweza kushuhudia hafla hiyo ya pongezi kwa timu hiyo Tembo Warriors ambayo itafanyika pale kwenye viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini kwa sasa nikwambie tu endelea kutazama vipindi vingine hapa TBC1. Asante na hadi hapo baadaye.